Tumpigia Bwana Yesu makofi na vigeregere. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tunaenda kumwambia Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu, nimwogope nani. Yeye ni Bwana aliye karibu nasi kuliko mavazi yetu. Anasema katika Yeremia, niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Amen. Hallelujah. Biblia inasema mahali hapa ni pazuri kama nini. Amen. Yeye ndiye tumaini la maisha yetu. Hakuna mwingine zaidi yake Bwana. Yeye fanyaye njia pasipo na njia. Hallelujah. Hebu chapa makofi kwa Yesu na vigelegele. Thank you.
Mamba, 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 m
mwambie atakushindia Yesu mwambie
kusudi la kwanza ilikuwa ni kumwabudu Mungu aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuinua mikono yako juu mbele za Bwana Yesu kwa moyo wako kabisa wa ukunjufu. Tunapokwenda kumwambia wasei kuabudiwa. Maana ulituumba ili tukuabudu. Hatuko mahali hapa kwa ajili yetu wenyewe. Tuko mahali hapa kuliazimisha jina lako na kulitukuza jina lako. Maana ni wewe pekee yako unastahili kuabudiwa. Haleluya Yesu.
Yesu palipoinuka sana. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa. Wewe Mungu uliye mbingu na nchi. Haleluya, ni jina lako mtakatifu. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Peke yako umejivika uweza na mamlaka. Hakuna Mungu wa kufananishwa na wewe. Hakuna Mungu wa kulinganishwa na wewe. Wewe ni Baba, wewe ni Mfalme, wewe ni Bwana wa mabwana. Ya mashaka na mose Jehovah ni jina lako. Wana wa majeshi ni jina lako. Na poro moshaka tole masaka. Sitele titempa tunakuabudu. Sitele titempa tunalete mbada yetu mbele zako. Pokele mbada ya mio yetu. Tukisema wasali kuabudiwa. Tunaungana na wasesu inande. Wana ulitia jina lako kwa mbinguni. Wakisema wasali. Wana inuka mbele zako. Wana zitu wataji zao. Wana sema wasali wana Yesu. Unasali mwana kondoo. Ni wewe peke yako. Nani kama wewe Yesu? Yesu tunainua mikono yetu tu tukisema ni wewe tu Yesu. Hakuna kama wewe Yesu. Aku
tukuza Mungu wetu tunalimini jina lako Mungu wetu tunakuinua Mungu wetu tunakutukuza Bwana unastahili heshima Unastahili utukufu Unastahili kuinuliwa Hakuna chochote ambacho tunaweza kukulipa Mungu Kwa vile ambavyo umetenda kwenye maisha yetu Zaidi ya mioyo sifa Zaidi ya kukuabudu wewe Mungu Zaidi ya kulitukuza jina lako Zaidi ya kulitukuza jina lako Unaweza kumtukuza Mungu zaidi ya unavyomtukuza Ametunza maisha yako Ametunza watoto wako Ametunza mume wako Ametunza mke wako Unaweza kumtukuza Mungu Kila mtu na sababu ya kumwambia Mungu asante Kila mtu na sababu ya kumwambia Mungu asante Kila mtu na sababu ya kumwambia Mungu ninakushukuru Kwa sababu isingalikuwa Mungu Tusingekuwa hapa tulipo Umetuheshimisha Mungu mtakatifu Yupo Mungu anayetengeneza maisha, yupo Mungu anayefanya kuwa upya.
watu wake. Nimesimama katika madhabahu ya mjoli wako. Si kwamba mimi ninafaa sana, bali ni kwa neema yako tu Mungu wangu. Nimesimama kama chombo cha kupitisha ujumbe kwa watu wako. Ninaomba Roho wako Mtakatifu, yeye aliye mwalimu wetu, akayafafanua maneno haya kwa watoto wako uliowaita kwa damu yako ya thamani, mzao mteule. Wewe umewaheshimu. Asante Mungu wangu, hata kwa mjoli wako uliompa maono na kufungua. Imefanyika baraka katika mji wa Matosa. Neema yako Mungu wangu kwa wanawake hawa wa idara hii ya Satellite Temple hapa mahali tulipo. Asante kwa ajili yao. Walipoona nisimame kwa ajili ya kunena neno lako la uzima, endelea kuwabariki. Kutana na mahitaji ya familia zao, kutana na mahitaji ya waume zao, kutana na mahitaji yao Jehova. Kaponye watoto wao, kaponye familia zao. Neema yako Mungu isitupungukie, katika jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen. Tuketi. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunaposema tunamtaka Bwana na nguvu zake tunasimama. Ndio maana nimerudia. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Amen, tukae. Tukae. Pamoja tunayo kauli mbiu yetu ya leo. Lakini hatuachi kuisema kauli mbiu ya kanisa letu ya miaka 13 ya moto wa uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona uamsho ndani yangu unaanza. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama na wewe unaona uamsho ndani yako. Kipekee nishukuru sana kwa kamati ya WWK mahali hapa kiongozwa na mama yetu mshauri Rose Swai kwa kuniamini kwamba nisimame katika ibada hii kuyasema maneno ya Mungu. Mungu awabariki sana. Sasa hivi tumekuwa wengi. Muwe na amani tu hata msiposema mama asimame. Mungu ameweka jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ni pamoja na kwamba nimekuwa na majukumu sana. Chama cha wanawake ndicho kilichonilea. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nasimama namna hii ni chama cha wanawake. Kimenitengeneza, kimenifanya niwe mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipoolewa na kuja hapa Dar es Salaam sikuwa na wazazi, sikuwa na ndugu. Lakini WWK ilinifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuishi na mume wangu ilinifundisha, kuishi na familia ilinifundisha, kuishi na watoto ilinifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Na masomo yote nilifundishwa katika chama hiki cha wanawake. Basi wewe mwanamke nakutia moyo, usikose mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kiniona mimi nakosa wakati mnaumia sana kwa sababu ya majukumu tu ya kikazi. Lakini napenda sana chama cha kina mama. Bwana Yesu asifiwe. Chama hiki kina wanawake majeshi. Haleluya. Na wanawake walio wengi, si wengi wanaweza wakasimama hapa mbele kama mama Mboya. Lakini wanavyo vitu na Mungu anazungumza nao. Mungu anazungumza nao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazungumza sana na wanawake. Haleluya. Amen. Basi twende tufungue maneno ya Mungu ambayo ndio andiko letu la leo. Katika ile Amos ile sura ya 5. Mwanangu Mary ni kuombe unisaidie kusoma. Kwa nasoma katika ile Amos sura ya 5 na ule mstari wetu. Tuanze kuanzia 4 mpaka mstari wa 10. Amos iko agano la kale. Najua asubuhi nimehubiriwa na mwinjilisti, mimi ni mwalimu. Kwa uinjilisti naona unanitoka, sasa ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Napenda tufike tusome vizuri wote maneno ya Mungu. Mary ametoka, basi atanisaidia. Atanisaidia. Pastor Imedi mpatia mike kama Mary ametoka. Atanisaidia kusoma. Kuanzia ule mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 10. Biblia inasema, maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi, bali msitafute Betheli wala msiingie Gilgali wala msipite kwenda Beersheba, kwani Gilgali hakika yake itakwenda utumwani na Betheli itakuwa ubatili. Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi, asiye akawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu, nao ukateketeza asiwepo mtu awezaye kuumiza katika Betheli. Tuendelee mpaka mstari wa 10. Ninyi mnaogeuza hukumu kuwa uchungu na kuiangusha haki chini. Mtafuteni yeye afanyaye kilimia na Orioni, na kukigeuza kivuli cha mauti kuwa asubuhi na kufanya mchana kuwa giza kwa usiku. Yeye ayaitaye maji ya bahari na kuyamwaga juu ya uso wa nchi. Bwana ndilo jina lake. Yeye
yeye alitaye uharibifu wa ghafla juu yao walio hodari, hata uharibifu upate ngome. Uipate ngome. Wao humchukia yeye akemeaye langoni, nao humzira anenaye maneno ya adili. Bwana Yesu asifiwe. Ni andiko letu na nitazungumza juu ya kumtafuta Mungu. Asubuhi mtumishi wa Mungu alikuwa anapita. Na kidogo nashukuru nilibadilisha ujumbe, nilimsikiliza Roho Mtakatifu. Maandiko yale yale aliyokuwa anayasema ningeyasema. Lakini namshukuru Mungu jana Roho Mtakatifu akasema nibadilishe ujumbe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtafuteni Bwana. Tunatakiwa tumtafute Mungu. Ha? Neno la Mungu linasema nitafuteni nanyi mtaishi. Twende tusome kwanza kwenye Petro kabla sijaanza kuongea. Katika ile Petro wa kwanza, katika ile Petro wa kwanza ile sura ya tatu, tuanzie kusoma pale kuanzia mstari wa nane, Agano la Kale. Hiyo ni Biblia. Petro sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa sura ya tatu mstari wa nane mpaka 12. Biblia inasema, waraka wa kwanza wa Petro sura ya tatu mstari wa nane, neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wastaivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndio mlioitiwa ili mrithi baraka. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila, na aache mabaya atende mema, atafute amani aifuate sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Mungu, tukianza na yale ambayo ujumbe wetu wa kwenye kile kitabu cha Amosi. Mungu alitaka Waisraeli wamrudie. Na katika hivi vitabu vya wale manabii ni wakati ambapo walikuwa wakilitabilia lile taifa la Israeli. Lilikuwa limemwasi Mungu, limeacha kuishika ile Torati. Kipindi hiki kilikuwa cha Torati na manabii. Waisraeli waligeuka nyuma, wakasahau yale mema yote ambayo Bwana alimwamuru Musa ya kwamba waendelee kukifanya kizazi hata kizazi. Wakaendelea, ukitutasoma hata maandiko ya kule mbele, kufanya ibada kama ibada za dini, kitu ambacho Mungu anachukizwa nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumishi wa Mungu katika kanisa letu anatufundisha sasa hivi kwa maana ya kumwabudu Mungu, kujitoa nafsi zetu, kujiweka wakfu kwa ajili ya Mungu pamoja na viungo vyetu vyote, na anatuhimiza tuwahi tuje tumwabudu Mungu. Tuanze na nyimbo, tuabudu tumaanishe na kumtolea Mungu ibada ya sifa. Watu hao wa nyakati zile waliacha kumtolea Mungu sifa za mioyo yao, wakaingia kama dini, wakaingia kama mazoea. Ukisoma kile ile mstari wa 21 katika ile Amosi, Mungu anasema sitaki ibada zenu zilizo za dini. Mungu hataki dini. Mungu anataka tukutafute binafsi binafsi. Tafute Mungu peke yako, usiwe kama mtu wa dini. Unakuja kanisani kwa sababu wazazi wako wako kanisani, unakuja kanisani kwa sababu unaona jirani yako anakuja kanisani. Ukutane na Mungu wewe mwenyewe, upate badiliko la kweli wewe binafsi, upate kuokolewa wewe mwenyewe. Kama hujaokoka, umpate huyu Yesu wa kweli. Zama hizi tunaishi katika agano jipya ambalo Yesu alikwisha kutufia. Tumeondoka katika sadaka za mafahali, tumeondoka katika sadaka za kondoo. Yesu Kristo Mwana wa Mungu amefanyika sadaka, na yeye alikuja kunitafuta mimi na wewe, akaja akatufia msalabani. Na kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumekombolewa, na kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona, na kwa kupigwa kwa Yesu sisi tuwazima, na kwa kupigwa kwa Yesu tumepata msamaha wa dhambi, na kwa kupigwa kwa Yesu hatuna ambalo tunalo katika maisha yetu la kutusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo sababu ya kumtafuta huyu Mungu. Tunayo sababu ya kumlingana huyu Mungu. Yako mazoea katika wokovu. Unapokaa baada ya muda mrefu, unaweza ukawa kama hao watu ambao Amosi alikuwa anawaambia wakati ule. Tunaanza kuzoea ibada, unazoea. Yenda pale. Umeshalizoea. Leo zamu ya nani? Mama mboya na makelele yake. Leo zamu ya nani? Yaole. Leo zamu ya nani? Usiwe mtu wa dini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitu ambacho nimejitahidi pamoja na kumjua huyu Yesu ningali ni mtoto mdogo, nimekataa kuirithi dini ya baba yangu. Nimeamua kuokoka binafsi. Kila itwapo leo, kila itwapo leo, kila itwapo leo, ninaamua kuokoka binafsi. Ninajiuliza, nikiamka naomi, Yesu akirudi utaondoka. Ninajiandaa kama bibi harusi wa Yesu atakapokuja. Iwe saa sita, iwe saa saba, iwe saa kumi na mbili, iwe saa moja, jioni, mchana, nitakwenda kumlaki Yesu, haleluya. Tafute Mungu. Kila itwapo leo, unapoamka, yasiwe ni mazoea. Omba, omba, siku hizi tumesaidiwa sana. Tunazo simu, tunazo radio, zinakesha na kuabudu. Abudu. Kati mwingine mimi nakuwa nimechoka, lakini ninaposikia wimbo unavyoimba unavyoabudu, ninaamka. Ninasema Yesu, kweli lisaidie kanisa la leo. Tunaishi kwenye upendeleo wapendwa usio kwa wa kawaida. Wakati wa Amosi Roho Mtakatifu alikuwa akija kwa Amosi tu. Watu wengine walikuwa hawana, naye alikuwa anamjaza kwa muda maalumu na anaondoka. Leo Roho Mtakatifu yupo, anaishi na sisi, anaongea na sisi mchana, asubuhi, jioni, usiku. Tunapolala anasema, anazungumza nasi, anaongea na sisi. Ni lazima maisha yetu yatakaswe, maisha yetu yawekwe huru mali na dhambi, mali na tamaa za dunia, mali na maovu yote. Haleluya. Wakati wa kina Amosi, wakati wa wana Israeli, Roho Mtakatifu alishuka kwa muda maalum. Sisi tunatembea na Roho Mtakatifu. Sisi tunaishi na Roho Mtakatifu. Yuko pamoja na sisi. Mwanamke jitie moyo. Mwanamke jitie moyo. Yesu yuko na wewe. Hakuna gumu. Hakuna gumu linaloshindikana kwake. Na kuambia, nimemwona Yesu abadilika. Nimemwona uso kwa uso. Hakika ninakwambia, yeye ni mwanaume. Anageuza yaliyokufa. Anageuza mauti kwa uzima. Anageuza maisha ya watu. Nimemwona Yesu katika maisha yangu. Nimepitia mabonde na milima. Yesu hajawahi kuniacha. Kila ninapomwita, Yesu anakuja kwangu. Ananitia moyo. Naomi simama, Naomi inuka, Naomi endelea mbele. Hajawahi kuniacha. Haleluya. Unakatishwa tamaa na jambo gani? Nini kinachokukatisha tamaa? Mabinti zangu, nakwambia utakwenda mbinguni hata kama hujaolewa. Mimi ninaishi mwaka wa nane huu, simjui mwanaume. Lakini Yesu yuko ndani yangu. Nilifiwa bado nikiwa ni mdogo, lakini hakuna tamaa inayonizingira kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Haleluya. Haleluya. Tafute Bwana katika maisha yako. Tafute Mungu katika maisha yako. Aonekane Mungu. Hata ukipita mitaani, watu waseme yuko Mungu aliye hai. Yuko Mungu aliye hai. Yuko Mungu aliye hai. Yuko Mungu anatembea na mwanamke huyu. Yuko Mungu yuko na mama huyu. Haleluya. Sio na muda wa kuzungumza maneno mengi. Neno la Mungu linasema katika Petro, atakaye kupenda maisha na kuona siku njema auzuie ulimi wake usinene mabaya. Katika kumtafuta Mungu, yako mambo ambayo tunatakiwa tuenende nayo. La kwanza ni kuzuia ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Usinene mabaya, ukanene mema, ukamtukuze Mungu. Shuhudia watu, waambie watu habari za Yesu. Hayataonekana mabaya kwako. Sema ukweli wa Bwana Yesu. Haleluya. Wewe ni mtu wa mbinguni. Wewe sio mtu wa duniani. Waachie masengenyo watu wa dunia. Wewe mtafakari Yesu. Yaseme maneno ya Yesu. Ngoja niwape ushuhuda. Na mimi mnanijua. Napenda kumshuhudia sana Yesu ninapopata nafasi. Nakumbuka mwezi wa 11 kuna wakati nikatuma message nikasema naomba maombi niombe. Mchungaji akanipigia simu, mama una shida gani? Nikamwambia ni kwa sababu ya huu ujenzi. Bodi ya shule ilikaa. Wote wakanikataa kwamba mimi nisiwe mkuu wa ile shule.
kwa sababu walikuwa wakihitaji na tulikaa kikao. Walikuwa wanahitaji kila mnaye mlipa cheki ya hela na wao wapate fungu kwenye ile cheki ya hela. Mimi nikasimama kwenye kikao, nikasema nimeokoka, niko tayari kuacha hii kazi. Sitapokea rushwa hata moja wala sitatoa rushwa. Watu wote walioomba kazi kwenye shule yangu waliomba kwenye kikao na tuliwapitisha kwenye kikao. Sikupokea rushwa ya mtu. Tumekwenda ujenzi ulikuwa ni mgumu. Ninajua wakubwa wote wananitukana, watu wote wananitukana. Wako walimu wangu wanaomba wanasema mama, tunajua kwa sababu utakirushwa. Tunajua. Nikabaki nimesimama na Yesu. Hata uongozi wa pale shuleni wengine waliniacha. Lakini nakwambia Yesu hakuniacha. Haleluya. Ninashukuru na maombi ya watakatifu. Chungaji akasema tunaombea kila siku mama. Siwe na hofu. Juzi Jumamosi iliyopita wamekuja wakaguzi. Mama mchungaji anajua wanaotoka CNG. Ninakuambia hivi tunavyoongea, kuna shule zinarudia yale madarasa. Wamekosea kosea vipimo. Shule yangu wamekuja na tape toka mwanzo mpaka mwisho na mimi nilikuwa makini, sio fundi. Nilikuwa nasoma ile BQ. Mita 7 hapa nazihakikisha. Hapa 9 nahakikisha. Hapa 12 nahakikisha. Milango nahakikisha. Madirisha alirudia aliyetengeneza akambia ya sio. Nahakikisha. Nimetoka sina kwere yoyote. Haleluya. Na juzi nilipokuwa nimekwenda kwenye msiba, makamu akanipigia akasema, "Mama, maombi yako naomba." Maana walikuwa wananiona. Nilikuwa ninaingia shuleni saa 10:30 au 11. Ninaomba tu. Wameona hata wasiomjua Mungu ya kwamba maombi ninaomba. Yule yule kiongozi Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Wanaokuzunguka mwite Yesu. Umezungukwa na jambo gani? Na wale walionikalia kikao kwamba mimi nifukuzwe niondoke. Nasikia kuna mkubwa mmoja akasema stop. Huyu mama anafanya kazi. Mnamuonea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Mwite Bwana Yesu. Ni jambo gani limekuzunguka? Ni mambo gani yamekuzunguka? Ni jambo gani limekuzunguka? Ni kitu gani kimekuzunguka? Yesu yupo mahali hapa. Ukimwita, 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 hakuna kitakachojisaza, hakuna kitakachobakia, hakuna kitakachokuwepo. Yeye yupo. Hajawahi kushindwa Yesu. Acha kuongea ongea vibaya. Simama na neno. Sinione mimi wakati mwingine nakuwa sipo kwenye ibada. Wakati mwingine ninaungana na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamemuona Yesu nawaambia wasite like tempo. Walimu wangu wamemuona. Bwana Yesu asifiwe. Wamemuona. Makamu mwenyewe anasema usiende kwa mkuu mdau anaomba. Na ameniambia mimi asubuhi nafanya kazi mkuu wewe omba. Bwana Yesu asifiwe. Walisema hata kule wakuu wangu wote anaondoka, anaondoka. Nikanyamaza kimya na Mungu wangu amesimama mwenyewe, amesimama kunitetea. Yeye aliyesulubiwa na kuangikwa, alisema aibu zetu amechukua, alisema mateso yetu amechukua. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unasumbuliwa na jambo gani? Nini kinakusumbua? Tumeona igizo. Wale tulio kuwepo asubuhi. Wakati mwingine ni biashara. Na huko kwenye biashara kuna shida kweli. Kwa sababu hata mimi huwa wakati mwingine nafanya biashara. Unaweza ukakuta mwenzako anauza, wewe huuzi. Anauza, huuzi. Anakuambia twende. Unaweza kosio hivi hivi. Hayo maji ya Mwamposa. Nikwambie katika watu walianza kuuza. Wakati Mwamposa mimi nifika kama ni imani kama hizi za kwetu anaanza pale Sinza. Mimi na mama moja tulikuwa wa kwanza kuuza hayo maji. Hata yeye mwenyewe alikuwa huuzi. Tunaagiza gari ilikuwa inaingia na katoni 100 200 si ndo tunauza. Alivyoona hao mama wanapata hela akaenda akatupiga marufuku tusiuze pale. Sasa sisi tukaenda kwa mwenyekiti serikali ya mtaa. Serikali ya mtaa ikamwambia wewe ukumbini huo wako. Huku wa mama usiwaguse, tukaendelea kuuza. Sasa si akaanza kukanyaga mafuta. Mwanzo alianza vizuri. Baadaye ndo akaleta hayo mafuta. Sasa wale waliokuwa wanaenda kuchukua yale mafuta yake wanauza. Hapo mimi nikifika hata nikimkuta msichana, maji bado yako? Mimi naambia yeye mama. Anasema oh mama, wenzetu wanachukua mafuta. Nikamwambia achana na imani ya mafuta, mimi nitauza, wewe subiri. Basi kuna muda tunakaa.
Najua ibada za pale zinaendelea mpaka usiku. Saa ingine toka asubuhi ya mjauzi, saa 12 mtu anakuja, mama leta katoni 20. Mama leta ngapi? Mama ngapi? Msichana wangu akasema, "Mama, haiwezekani namna hii." Yesu mwenyewe alisema, "Ni kwa kufunga na kuomba. Imani sio sahihi, usifuate hayo mafuta." Na ndiko ambapo tunadanganyika mno. Na sasa hivi kama tunavyowasikia kwenye redio, sasa hivi wako wote wawili, Watemboni na yeye. Nakuta na mimi wanangu wanaanza kujaribia. "Ha mama, leo twende." Nikawaambia, "Madam naishi hii nyumba. Atakayeenda huko huko. Saki nianze kukemea mapepo. Atakaye kwenda huko huko." Askajage hapo. Mnavutwa. Na vitu hivi, sijui ni kwa sababu ya hizi zama mmezaliwa kwenye vitu vya kuonaona. Sisi tuliokoka wadogo vitu hivi vilikuwa hamna. Siku kama ya leo Roho Mtakatifu anamwagika hapa. Hakuna mtu anawaza nyumbani, mkitoka mnaenda kushuhudia, mnarudi na watu ibada ya jioni, siku imeisha. Msivutwe na mambo yanayoonekana na mwili. Mchungaji wetu amesha tufundisha baraka zinaanzia rohoni, zinatiririka mwilini. Ya kwamba roho yako imarishwe, ijae maneno ya Mungu, ilishike neno la Mungu, uwe mtu wa maombi, ujae maneno ya Mungu, huwezi kuyumbishwa. Hata ukisikia nini, jamani, mapito yapo. Kurutu, mwili ulijaa vidonda. Lakini Ayubu akasema, "Pasipo mwili wangu nitamuona Bwana." Bwana Yesu asifiwe. Wewe jaribu tu la kukosa mume linakufanya umwache Yesu, ukachukue mwanaume ambaye hajaokoka, na kuambia ni mtego, ni tanzio, itakuondoa katika Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu tulioamini hatufungui nira na yeye asiamini. Lisimamie neno, lishike, likae kwako. Kutenda mema na pia ni kushika maneno ya Mungu. Yale yote tunaoagizwa hapa ndio mambo ya kutenda mema, kuomba. Yani wewe umri huu una kazi, unakaa tena, wengine wanakaa kwa ndugu, kwa mtu, kuamka asubuhi kuja kuomba, unaona kazi lakini utakapopata kazi yako ndio unataka uwai uombe. Mungu atakubarikije kwenye kazi yako? Njoo uje muombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi kabla sijapanda cheo nilikuwa nakuja hapa naomba. Nilikuwa na wai, hiki cheo kimenikuta humu kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Njoo muombe Mungu wakati ungaliko kijana, una nguvu. Sisubiri ukifika umri kama wa kwangu. Hutaweza kuwai na kuomba hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tenda mema. Zuia ulimi na mabaya. Utamuona Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu amemuona Mungu ambaye hatendi matendo mema. Yule anayetenda matendo mema ndiye anayemuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, "Na izuie midomo yake isiseme hila." Usiwe na hila. Ukimuona mama mboya unamsifia, akiondoka mama mboya unamsema vibaya. Usifanyishe hila. Na wengine mabinti, mwenzake akimshuhudia amekwisha kupata mchumba au amemshikisha waombe, yeye ndo anaenda, "Wewe yule mimi ndo namjua, mimi ndo rafiki yake. Yule ajui kufua, yule ajui kuosha vyombo, yule ajui hivi na hizo." Ndo hila. Tuache. Bwana Yesu asifiwe. Tuache. Nikapata mahali nikasikia mwingine alikuja hapa ibadani kwetu, mume wake hajaamini, akatoka hapa kwetu akaenda akamwambia, "Mke wako leo tulikuwa naye." Mwenzake akaadhibiwa sana kwa kuja ibada. Hizo ndo hila. Tuache hila, tutende mema. Bwana Yesu asifiwe. Siwe na hila. Mtu aliyeokoka umeweka huru mbali na dhambi, hakuna mawa. Haya ndio anasema mawa kwenye Biblia. Hakuna kunyanzi, hakuna vitu vilivyosaza vya kule tulikotoka duniani. Wewe ni mtu huru, umewekwa huru na Yesu. Usiwe na simanzi, usiwe na tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi vinaondoka kwa yule anayemuomba Mungu, anayemtafuta Mungu na kulisoma neno la Mungu na kuyashika maagizo ya Mungu na kuja kwenye ibada. Haleluya.
hayo yanaondoka. Chungaji wetu wanapotuhubiria vitu hivyo wanavihubiri vinaondoka. Hila, hila haijengi. Tukitaka tumtafute Mungu aonekane hapa katika kanisa letu la City Light Temple, tuache hila, tuache kusemana vibaya, tuache maneno mabaya. Mungu atatembea hapa isivyo kawaida. Haleluya. Napo mtafuta Mungu utakiwi uwe na hila. Na haya mambo ukitaka kuishi maisha marefu, neno la Mungu linasema atakaye kupenda maisha. Unataka upende maisha. Hii ni formula ya Mungu. Uache hila, uache kusema vibaya. Nyooka na kusema kweli. Ingawa itakugharimu, kama mfano niyo hapa, ulinigharimu, lakini Yesu ameonekana kwenye maisha yangu. Haleluya. Na nimewavuta wengi kwa Yesu kupitia mimi. Hata jana wasema, juzi ile kwa mpaka wameona mkuu sasa nafunga kila wakati. Nilikuwa ni Alhamisi, sio Alhamisi. Mmoja akasema, "Mkuu leo hujafunga?" Wameshaona kwamba mkuu huwa tuna kawaida ya kunywa chai pamoja. Wao wakiona sijanywa chai pamoja wanajua mkuu amefunga. Maana wakati ule tulikuwa na mfungo wa muda mrefu, lakini mimi nilikwisha kuanza. Kwa hiyo wanaona, "Ah, kule mkuu ana maombi." Wao utashangaa mtu mwingine asema, "Mkuu, chukua ya, unajua mimi na walimu wengi wa wenzetu mama mdogo. Chukua ya kufungulia hii mkuu. Kafungulie. Mungu akubariki." Bwana Yesu asifiwe. Anakuachia sadaka ya kwamba ukafungulie. Lakini amemuona Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Imefika mahali niliwaambia kabisa ofisini, msitange tange huko, maana niona wengine wajipaka paka mafuta asiwi maji. Nikaambia nyie, njoo niwaombee ofisini. Usihangaike nayo maji. Nikikuombea mimi hayo yote yanaondoka. Hata kabla sijakupeleka kwa mchungaji. Sasa kweli mama eh? Nikamwombea mmoja mjamzito, kajifungua mapacha. Basa mama, yani kwa mchungaji wako hatujafika. Wewe ndio umeomba huyu mpaka ana mapacha. Nikaambia mje na wanasikiliza hivi nivyo wananisikiliza. Haleluya. Watu wamuone Yesu kupitia wewe. Watu wamuone Yesu kupitia kwako, ndiko kumtafuta Mungu huko. Watu wakusome, wewe ni barua ya Kristo. Watu wanakusoma, wakuone ulivyo, wakusome ulivyo. Haleluya. Mwingine alikuwa hajaolewa. Sasa imefika miaka 40 na kitu. Mama, mimi sijaolewa, nikaambia piga magoti. Nikamwombea. Amefunga harusi mwezi wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kiwa naye atakufanya wewe uwe chombo. Mimi nimekwisha kujitolea kuwa chombo cha Bwana Yesu. Popote nilipo ninamnena Yesu. Sasa kwenye wilaya yetu tuko tulokoka wakuu kama watatu wanne. Lakini ambao tunapigwa vita hasa ni mimi na mwenzangu wa Matosi. Na kwenye ujenzi huu walitupania kweli kweli. Wenzangu wa Matosa anasema hapa Naomi akitoki kitu hapa. Wapige uwe walagalagaze kama kuturudisha sisi tunafundisha tuwe tukarudi darasani. Na Mungu ametuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakutambue. Ndipo kumtafuta Mungu kunaambukiza. Tabia yako inaambukiza. Watu wengine wamtafute Mungu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamtafute Mungu kama wewe. Haiwezekani kumtafuta Mungu na huku tunanena maneno mabaya na huku tunasema hila kwenye midomo yetu. Hatuwezi kuwa watu wa kumtafuta Mungu. Lakini Mungu anasema apendaye kuona maisha aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Amani, neno la Mungu katika Waebrania anasema hakuna mtu atakayemuona Mungu. Usipokuwa na amani, hamna. Wewe mgomvi, kuna mapatano na wenzako. Hii tuko duniani. Inawezekana hata mimi nimekukwaza, lakini wewe mepesi tu. Mtu anaponijia mama mboya umesema hivi na hivi. Samahani sana. Sikujua kama nitakukwaza. Nisamehe. Tusameheane, turidhiane. Huo ndio utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatuwezi kumuona Mungu tusipokuwa watakatifu. Na uwezi ukaishi maisha yaliyo mazuri ya muda mrefu haya ya dunia tu tunayoishi kama sio mtakatifu na kama hauna amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani pia ni tunda la Roho. Katika matunda yale ya Roho yaliyotajwa, amani lipo. Huwezi ukawa umejazwa Roho Mtakatifu una amani. Tunasali wote humu ndani hatusalimiani,
Halafu tunasema tunamtafuta Mungu, atutafuti Mungu, tunamtafuta shetani. Mungu wetu ni wa amani, Mungu si wa migogoro, Mungu wetu anapenda amani. Haleluya. Najua wengi mmeokoka baada ya kanisa letu kugawanyika kuwa YEJT. Pamoja na kwamba YEJT kuna ndugu zangu wengi, lakini kwa mimi niliyoyashuhudia kwa macho, kuna watu ambao nasema kama hawatakuja kutubu kwenye hili kanisa, sijui mwisho wao utakuwa. Kwa sababu vurugu zilizotokea kwenye hili kanisa ndio utajua umuhimu wa amani. Unajiuliza, mimi kwa mtoto namuuliza baba, hivi kweli huyu ameokoka huyu? Maana mimi wakati huo askofu mkuu Lazaro alikatiwa simu zote. Mimi ndio nilikuwa sekretari wake nyumbani. Mara nilikuwa nyumbani nimerudi, napokea zile simu anapigiwa. Mwambie mzee Lazaro, hawajui hata alopokea nani. Wanajua wao ni baba tu kapokea. Mwambie mzee Lazaro akikanyaga kesho kanisa hili fulani tunamua. Na mimi naandika, mzee Lazaro alipa kidaftari mwandiko wangu ule wa kizamani zamani wa kukunja, naandika hivyo. Akija anasema, wamesema wanani walopiga kanisa fulani ah. Yule mzee alikuwa askofu. Anaondoka na tiketi ya ndege Moshi na watoto wake na mkewe, wakati watu wanasifu na kuabudu yeye ndo anaingia ile kanisa. Na hafi na ajafa mpaka leo yuko. Bwana Yesu asifiwe. Kama atakufa, atakufa wakati Mungu aliyotaka, lakini akufa kwenye yale matatizo. Sasa ndio pale nilipoigundua, kumbe huku kuokoka kweli kuna kumaanisha amani ya Yesu. Vurugu, na ndio ndipo hizi dini nyingi hao wengi wanaoleta hayo mafuta nini, yametokea kwenye hizo imani za wale waliogombana wakati huo. Unajua, ujue mwanzo wa mtu, siamini tu kila kitu, tafuta kujua historia ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hao wanaanzisha hizi imani, babu zao walikuwa waganga, wana matunguli. Wewe unakwenda kule unachukua maroho. Amani nyumbani kwako baada ya kuwepo tena inakosekana. Sasa sisi wanawake, na kuna methali moja ilieneaga sana hapa mjini. Mwanamke mmoja aliambiwa na mwenzake, "Oh, ukitaka mmeo atulie, mmeo asifanye nini? Twende nikupeleke." Akampeleka. Ile dawa alivyomwekea tu mmeo akageuka kuwa chatu. Miaka sisi tunaolewa ya 90, hilo tukio lilikuwa la kweli. Lilitokea hapa Dar es Salaam. Usije ukathubutu wewe ambaye umemjua Mungu. Kama hakuna amani, mwite Yesu. Haleluya. Mwite Bwana Yesu, ataisababisha amani kwenye ndoa yako. Sisikie ushauri wa watu wasiofaa, watu wasioamini, watu wenye kupenda maugomvi. Ugomvi hautakufikisha popote, wala mbingu utaiona. Mungu anatutaka tuwe na amani. Alafu amani hata kisaikolojia tu kibinadamu inakuletea furaha ya moyo. Na furaha ni tunda la roho. Ukiwa na amani unakuwa na furaha. Kwa hiyo hata kuishi kwako kunakuwa kwingi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, mtu ukikosa furaha unaweza ukapata mambo mengi. Mamangu mdogo ndio kwenda kumzika juzi. Ndio tunajua. Alikuwa na jambo ambalo uzito alilifunga hivi, likamletea kansa ya koo. Kwa anaweza kuwa na jambo gumu ukakaa nalo linaleta kansa. Anakuja kulisema dakika ya mwisho. Kwa hiyo amani inakuletea furaha ya moyo, lakini inakufanya uishi maisha marefu. Kumbuka kauli mbiu yetu inasema, tumtafute Bwana tuishi. Nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Kwa hiyo unapotaka kumtafuta Bwana, hapa Petro amesharahisisha. Haya ndio mambo yanakufanya ukae muda mrefu uishi. Bwana Yesu asifiwe. Na haya yatakufanya uishi duniani na Mungu umuone. Kwa sababu mbinguni hawaendi watu wasiokuwa na amani, watu wagomvi. Hawezi kuingia mbinguni. Jambo lingine, haki. Penda kuwa mtu wa haki. Asubuhi mtumishi wa Mungu amelizungumza sana. Unajua, kama hili nilokuambia ni jambo la haki, na kwenye haki kuna maumivu kidogo. Hasa sisi tunaosimamia watu wengine ambao wao ni wa dunia, wanataka kupata vitu kwa hila. Haki huwa inaumiza. Na wakati mwingine inakugharimu, kwa mfano binti kujitunza maisha ya utakatifu. Hiyo ni haki. Usiguswe mpaka siku ya ndoa yako. Inahitaji gharama.
Bwana Yesu asifiwe. Na tutamuona Yesu wale ambao tumeishi kwa haki bila kuruhusu maisha yetu yatawaliwe wala kuguswa na mawaa ya namna yoyote. Ndio maana Yesu alitoa ule mfano wa wale wanawali 12 waliouziwasha taa zao mafuta. Waliokuwa na mafuta na wale wengine mafuta yakafanyaje? Yakaisha. Wakati wakimsubiri bwana arusi. Bwana arusi huyo ni Yesu. Hapa tulipo tunamsubiri na niwaambie dalili nyingi zimekwisha kufanyika. Dalili nyingi zimekwisha kutokea za Yesu kurudi. Kama zimebaki ni mbili au tatu, nyingi zipo. Magonjwa, matetemeko, misiba, vifo kwenye nchi yetu hapa. Yani sasa hivi taarifa ya habari mpaka unakasirika. Kila siku kama jana juu nilikuwa nasikia mtu ameamua kumchinja mkewe na yeye mwenyewe akajinyonga na neti. Vifo ambavyo vilikuwa si vya kawaida mtu kufanya vitu kama hivyo tunavisikia sasa. Zamani watu walikuwa hamna hayo mambo, suluhu zilikuwepo. Sasa hivi hakuna suluhu, watu hawataki amani, suluhu haipo. Mkiwa na matatizo kawaida tu kwenye maisha yetu haya, toka hii nchi inaanza kulikuwa na mabalozi hao wa nyumba 10 ndio zilikuwa kazi zao kusuluhisha ugomvi wa watu. Lakini sasa hivi mtu asubiri kuenda kwa balozi sijui kwa nani, hata kama ndugu zake wako mbali, anaamua kufanya maamuzi mwenyewe. Hizi ndio siku za mwisho. Hukumu, mtu anajishukulia hukumu yeye mwenyewe. Haki haimo ndani yake kuona hata hichi ninachokitenda, je, ni sahihi? Bwana Yesu asifiwe. Haki. Mungu anapenda haki. Haki iweko. Neno la Mungu nasema kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake kusikiliza maombi yao. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yako hayatasikilizwa kama hutakuwa mtu wa haki. Na hayo yote niliyosema juu. Una amani, ni mgomvi, huwezi kusikilizwa maombi. Utendi mema. Hata unamuona mtu maskini kabisa pale, anakuomba. Unajua kuna wale maskini wengine mpaka unahurumia. Ni kiwete alafu kipofu. Mtu kama huyo unashindwa kumpa hata 200 hata 300. Mkitoa pale kila mtu si anapata hela. Lakini wewe mtu kama yule unamtema mate huyu naye. Jamani, hakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtu mwenye rehema. Ili maombi yako yasikilizwe mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asikilize, anamalizia mwisho. Mungu asikii watenda mabaya. Na hivi vitu vyote ili uishi lazima uwe navyo. Na lazima uvitende. Halafu Mungu atakujibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine kuna vitu ambavyo umemwomba Mungu vimeshindikana kujibiwa, ni kwa sababu wewe mwenyewe hujakaa sawa sawa. Katika ile kuna vitu ambavyo umemwomba Mungu vimeshindikana kujibiwa. Kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu mwenye bidii kwa Bwana. Huna, unaanza leo unaacha. Unaanza leo unaacha. Endelea. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kuomba. Neno la Mungu limesema imewapasa kuomba siku zote wala usikate tamaa. Usiseme mambo yanasema tu kwa sababu ana kazi. Usiseme tu mambo yanasema tu kwa sababu yeye ana watoto wengi. Wewe usiseme mimi nina familia ya kuilea. Acha. Mshahara nilionao mimi haulingani na matumizi nilionayo. Na yote haya Bwana ananipa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nimekuwa na moyo, kwa hiyo kila mtu nikimwomba dada Naomi atanipa. Dada, nimeishiwa hiki. Dada, nina hiki. Shuleni ndio usiombe. Watoto wengi wa hizi shule zetu, wengine amelala amekula andazi moja na chai. Mimi wale wa mama huyu anaita vitumbua, anaita nini mezani kwangu. Ninao watoto wanaokula pale na hela nawapa. Na hao watoto mwaka huu wamefaulu hatari, wale nao kana nao mezani. Paka watu wakasema mkuu ni wapa majibu, nikasema majibu mimi nayo. Na niliwaambia, nilikuwa nawaambia akija pale shika kichwa. Mimi sio tabula rasa. Si unazaa tabula rasa, yani mtoto ambaye hajielewi. Mimi sio tabula rasa. Mimi nina akili. Alafu naambia kunyweni chai, nimeombea kuni. Wamefaulu, wamekuja siku hiyo shuleni. Hata wazazi wale ambao hawakuambia nguo nzuri wamewanunulia. Mkuu, nimepata division 3. Nimepata 2.
Bwana Yesu asifiwe. Na watoto Mungu alionipa, ninawalea, ninawatunza. Mlikuwa mnamfahamu Christina? Christina saizi anachukua diploma. Nimekaa naye, alikuwa na uwezo mdogo sana. Nimeenda naye. Sasa anachukua diploma ya uandishi wa habari, naambia unakwenda kwa degree. Anasema ndio mama, naenda kwa degree. Bwana Yesu asifiwe. Nikuambia soma diploma. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na moyo wa kuachilia ili Mungu akusikie. Unajua wakati mwingine wale watoto tunawasaidia na watu wengine tunakaa nao wanatoka na maneno na huku umewasaidia anatoka na vitu vyako. Wewe usijali, Mungu atafanya kwako. Mungu anageuza yale maneno kwa sababu wewe ulitoa kama sadaka kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jiachilie wewe kama chombo cha Kristo kumtumikia Yesu. Kuna gharama. Jiachilie maisha yako katika kuwatendea wengine kwa hicho ulicho nacho. Nikwambie, watu ambao wana vitu vichache ndio watuaji sana kuliko watu wenye vitu vingi. Hata Yesu aliutoa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Jitolee maisha yako mwenyewe. Hata ile kukaa tu na mtoto anayekuja hapa kanisani anayempenda Yesu. Mimi sikujua kama Maiko mama yake ameokoka. Lakini kwa naomba na nishamwelekeza nikaenda mpaka nyumbani kwao nikapita. Lakini nikasema Mungu huyu mtoto waokoe wazazi wake. Nimefurahi sana kusikia mama yake ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu niliuona ule moyo wa utumishi mkubwa huyu mtoto. Nikasema lazima Mungu aokoe nyumba ya huyu mtoto. Na Mungu amefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Achilia rehema. Wakati mwingine wewe huna kitu, njoo ombea watu. Ndio mema yenyewe. Tunasimama akina mama mboya tunashuhudia. Wewe umekesha, umefunga kwa ajili yetu. Thawabu yako iko. Si wote wanaweza kuzungumza kama ninavyozungumza. Lakini wewe kile Mungu alichokupa, thawabu yako iko. Kama kuna shemasi mmoja akikosekana huwa anajua tu. Kwa sababu hali ya kule tunakokwenda huko nje naiona sio. Najua leo huyu hajafika. Na mnaulea leo mama nina moja mbili tatu najua. Lakini akiwepo utaona. Na anaifanya ile kazi kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Usipende yani kuwa na huduma kubwa katika kutenda mema. Mchungaji anaposema njoo, wewe una muda njoo. Sisi wengine tunatamani tumebanwa. We njoo, wakati wako utafika. Na sisi ndo tunaelekea kustaafu. Tutakuwa washirika wa muda wote sasa. Maana tutakuwa tumestaafu, hatuna sababu ya kusema. Njoo, we kijana. Wanasema mkesha ya vijana haumo. Mkesha ya mabinti hauko. Mkesha ya kina mama hauko. Wewe ni wa wapi? Niwaambie ni Yesu anakuja. Tena Yesu anarudi. Yesu yuko malangoni. Wakati wote filimbi italia anarudi Yesu. Yani usibabaike kabisa. Sikiliza maneno ya kuhani hapa. Yesu yuko malangoni anarudi. Wakati huu tunaoishi ni zama zingine. Yale yote aliyoyasema Yesu yametimia kwenye wakati wetu. Teknolojia kuongezeka. Unaona vita inavyoua watu. Mtu yuko kule kwake anatungua kule. Mtu anaweza kakaa huko aliko Urusi akapiga Tanzania. Haina haja ya kuleta watu hapa. Na teknolojia iliyoko sasa. Unafikiri kama Yesu asipoingilia haya mavita tutapona? Inji kama yetu. Una teknolojia mwaka 47 ulio tupigana kwa nduli Idi Amin. Utapona na nini? Weza kuwa na nuclear, wewe una nini? Hatuwezi kupona jamani. Njoni ndo wanawake wanaweza tulie, ndo wakati huu. Na hapa ndio makundi ya dunia yanatokea. Anayemuunga Marekani, anayemuunga Urusi. Sasa ule wako akipigwa kwenu umekwisha. Na nyewe mlomuunga mkono. Ndivyo ilivyokuwa vita kuu ya dunia. Ongea na wazee ya kwanza, ya pili. Babu yangu mimi alikwenda ya pili. Kwani nisimulie walifika mkoa Obama huko. Tuwe tayari. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sitaki kuzungumza maneno mengi. Niliyosema haya ukiyatafakari. Na hii sura ya kwa sababu wewe mwenyewe unyamaza sawa katika hizi ambazo nilizosema.
huu wa sura ya pili. Ni umalizie huu. Sura ya pili pale wa Petro. Ile Petro wa kwanza tuloisoma sura ya pili mstari wa 9. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili za yeye aliyewaita. Bali ninyi ni mzao, mkaingie katika nuru ya Mwana wa ajabu. Taifa Bwana Yesu asifiwe, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili za yeye aliyewaita. Mtoto wa nafasi yako ukaingie katika nuru ya Mwana wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Uzao wa kuhani, kichwa nafasi yako hakuna anayetikisa, hakuna hayupo. Sisi tu wadogo zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu amenunuliwa kwa damu ya Yesu. Na Yesu Kristo ukitembea tu na mstari, hakuna kitakacho kushinda. Unapopiga goti. Sisi tu wake wa Mungu. Haleluya. Yesu amenunuliwa kwa damu ya Yesu. Yesu ni takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wa kuhani wa Mungu mwenyewe. Unajua kule kwetu babu yetu sisi alikuwa kama wa Nigeria wanasema wise men, yale wale manabii wa machifu. Kwa hiyo kuna kujisikia fulani hata shangazi zangu. Yaani Wanyakyusa wale wa classic. Unaona sisi tuna rangi. Kwa hiyo wale Wanyakyusa weusi wanadharaulika. Kwa hiyo unawaona hata yaani hichi tu kidunia shangazi zangu wanapoji privilege na wale wengine tofauti. Hase. Tuka hata mtu akimchumbia nilikuwa naona shangaza hase. Upimba, yani anasema mfupi. Sababu na wao warefu basi wao mwanaume naye. Awe giant, awe mrefu. Ile tu ni kidunia. Lakini kwa Yesu, sisi ndio makuhani wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ametuheshimisha. Tunamwakilisha hapa duniani. Ukijua hiyo siri na kuambia yako maumivu utapitia, wewe utavumilia. Nasema Yesu, ninakuwakilisha Yesu. Usiniaibishe Yesu. Ninakuwakilisha Yesu. Usiniaibishe Yesu. Ninakuwakilisha Yesu. Hallelujah. Juzi wakati niko safari, kumbe katika zile shule zilifanya vizuri, tukachaguliwa shule mbili, waziri alikuja kutoka ofisi ya rais. Sasa makao mkuu, hasa unachelewa. Waziri alikwambia usiwe na hofu yoyote. Kila kitu kitakwenda sawa. Kawaida asubuhi saa 11 mlisha watoto usafi nini tukafanya. Mekuja shule kawa nzuri nini safi na unajua zile protocols zinapokuja nyingi. Yesu ameonekana pale. Bwana Yesu asifiwe. Hey, lazima ujiamini. Wewe ni unaishi pale ulipo, unamwakilisha Yesu. Na hata hicho chumba kidogo ulichonacho, una uwezo wa amri. Mimi ni mwambiaga Yesu. Nikafua kabisa wakati huo naishi jumba viwili. Nikasema Yesu unanidhalilisha. Tani kwa naongea kama tunajibishana. Yesu unanidhalilisha. Haiwezekani mimi kuishi jumba viwili. Wakati huo marehemu mume wangu ndo ameajiriwa chuo kikuu. Nikasema sasa tumeshakuwa umetupa cheo, umetupa nafasi nzuri, tunakutumikia Yesu. Lakini hapa mahali ni padogo kupokea wageni. Na pale chuo kikuu nyumba zile ni chache sana, sitoshi watu wote. Tayari kulikuwa na watu 200 na kitu kwenye listi wa kupewa. Nikafunga nikaomba, alafu nikapata ujasiri nikamwambia marehemu wangu, nenda, nimeshafunga nimeomba, ukienda kumuona DVC unapewa nyumba. Marehemu kwanza kanishangaa. Mimi kwanza elimu kama yake hiyo sina. Lakini kwa sababu nilishafanya kazi chuo kikuu kama librarian, nilipomaliza form 6, kwa hiyo najua vio vya pale vinavyokwenda. Sasa unasema kweli nao? Nikamwambia wewe nenda. Akasitasita na usomi wake akaenda kumbe. Kwenda akasema, "Mboya, una shida gani?" Kampokea tu vizuri. "Una shida gani mwalimu wangu? Unafanya kazi vizuri sana kijana, una shida?" Sema, "Yaani sina nyumba." "Una nyumba?" Kapiga pale. "Ile nyumba ya Dr. Ruaichi amekwenda Marekani, nani anaweza?" "Ipo. Inamsubiri. Yaani mtu akae huko Marekani tumsubiri, mpe Mboya." Akaja amefurahi hata muda sana. "Mbona umewahi kuru?" "Twende tukasafishe nyumba." Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na yote tuopitia marehemu mume wangu, tukifika popote hata kwenye harusi,
hawana watu wa kuomba. So unajua harusi za watu wengi wenzetu, anakosekana mtu mwenye ujasiri wa kuomba, anaenda kumbonyeza ule MC. Mke wangu anajua kuomba, mwite. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kwenye maharusi watu wakubwa alinipa confidence ya kusimama na kuomba. Utasikia tu, mama Mboya, sogea utupe neno la maombi. Basi nakwenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Yesu atakuheshimisha. Atakupa heshima. Wewe ukiwa na kiu ya kusoma, mimi nisoma nimeolewa. Wewe soma. Yesu atakupa kazi, useme nimechelewa. Kwa Yesu hakuna kuchelewa, wewe ni mzao wa kuhani, ataweka akili. Nilipofika chuoni watu wakasema, mama huyu anasomea uchungu wa kwanza darasani. 90 na kitu na kunguta accounts. Mama huyu anakunguta accounts namna hii? Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akanitumia pale Kasulu. Kanisa ndio lilikuwa na watu 4-5. Nikawa namtia mchungaji yule moyo. Namtia yule mchungaji moyo. Tunashuhudia kanisa linaongezeka. Na waleta wanachuo wenzangu. Na waleta na waongeza. Na kwaya ya chuo. Kanisa likaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Simama mwanamke. Jitambue. Wewe ni mzao mteule. Mzao wa kikuhani. Usiishi maisha ya kujidharau. Mungu wetu ni Mungu mkuu. Haleluya. Na kuheshimisha. Katika watu anakuheshimisha. Mimi sina kisomo kikubwa sana, lakini Mungu ndiye anayeniheshimisha kwa sababu haki zangu ninazijua. Haleluya. Alafu mimi najua pia pamoja ni mzao mteule wa mbinguni, lakini najua babu yangu, baba yangu wametumika. Kwa hiyo wamefukuza mapepo mangapi, najua. Kifika wakati namdai Mungu zile haki zangu. Na Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndai Mungu haki zako. Zipo. Umuite yeye. Ataonekana. Iko shida gani? Jambo ambalo umesumbuka nalo, ninakuhakikishia mchana wa leo utaliacha hapa. Mimi nilisumbuka, nilimshuhudia mchungaji siku moja. Nilikuwa nakunywa vidonge vya pressure asubuhi vitatu, mchana viwili, jioni viwili. Ninapokuambia daktari akasema nitumie kanusu tu, kwa sababu daktari haamini uponyaji. Anasema tumia kanusu. Nina mwezi wa tatu sijatumia dawa ya pressure. Na ilikuwa pressure nisipotumia inakuwa 200 na. Yesu ameondoa pressure kwenye mwili huu. Yesu tulie naye mahali hapa si wa mchezo. Na moyo wangu ulikuwa ni mpana. Miaka mitatu iliyopita moyo umerudishwa kama wa mtoto mchanga mpaka daktari alishangaa. Yesu tunayemsema si wa hadithi. Yumpa kutenda. Umekuja na shida gani?
mchana wa leo njoo hapa. Njoo tumuite Bwana. Atasikia, atakubadilisha. Unasema nimezunguka sijapata kazi. Yupo Yesu atakupa kazi. Una mchumba binti njoo. Ninakwambia mwakani ndoa yako tutafunga hapa. Yesu hajawahi kushindwa. Yesu hajawahi kushindwa. Usirudi nyuma kwa lile jambo linalokusibu. Yesu tumeshakwambia sisi ni wazao wa teule, wa kuhani wa kifalme. Tumeaye Yesu ndani ya maisha yetu. Anatembea na sisi, analala na sisi. Huna lolote la kuliwaza. Sifa za Yesu. Karibu mbele. Wewe unahitaji kuomba. Tuombe pamoja nawe. Na hata kama hujaokoka, njoo hapa mbele. Yesu atakuokoa. Utakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita. Utakuwa mtu mpya. Njoo usisite. Mimi mwenyewe niliokoka. Niliamua kuacha dhambi. Niliamua kuacha dunia. Nikaamua kumfuata Yesu. Haleluya. Yesu mwana wa Mungu. Alipoku umekuja kuokoka, hebu nyosha mkono. Yeye ni maombi ya tofauti. Kama hujaokoka umefika hapa mbele, unasema mimi nataka kuokoka mama leo. Nimpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Usiogope, nyosha mkono. Kuna maombi ya tofauti kwako. Tusiombe maombi ya jumla. Tukuombe tukukabidhi kwa Yesu. Akubadilishe, ufanyike kuwa mwana wa Mungu. Basi kama wote tumeokoka, twende tumuombe Mungu na watumishi wa Mungu mtapita. Taweka mikono juu ya wote. Baba yetu na Mungu wetu, maneno yako yana faida katika maisha yetu. Mara zote tukiyasikia yanaleta mguso, yanaleta uponyaji, yanatubadilisha, yanatuondolea fadhaa ndani yetu. Baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, nangoa magonjwa katika watu wako, nangoa udhaifu katika watu wako, natoa katika jina la Yesu kila aina ya magonjwa, asiye na kazi apokee, asiye na lolote apokee, kwa jina la Yesu Kristo ninaharibu kazi ya shetani katika miili yao, ninaseta kwa jina la Yesu yule ambaye anasumbuliwa na mume wake, namweka huru bali na kuolewa na magomvi na gila. Tengeneza moyo wake, tengeneza moyo wake, na badilisha moyo, na ubadilisha moyo, na ubadilisha kwa jina la Yesu. Ninaondoa mawaa ikorika sakarika ikorio sikarabo saika ikorio naweka moyo wa nyama katika jina la Yesu, na vunja kila korio na vunja kwa jina la Yesu, ikorio sakarabo magonjwa na ribu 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 magonjwa ikorika magonjwa na korio magonjwa na korio magonjwa nekere pori ikori bosia magonjwa bosia ka nekere posa ka ikori kari bosia ka kori rina sa kori rina kori rina kori rina funja kila ina ya maonefu ya shetani kori rina sa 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 Hori Korea, Hori Koribos, Hori Karabosa, Hori Karabosaika, Hori Karabosa, Hori Kori Karasi, Hori Koriabos, Hori Karabosaka, Hori Koriabos, Hori Karabos, Hori Koriabos, Hori Karabosaka, Nekere Bosa, Hori Korika, Hori Korobosa, Hori Karabosa, tunakutegemea wewe, tunakutegemea wewe Yesu. Mungu wangu wewe ni mwema.
Mazuri jamani, maana tunatamani tugeuke kuwa mabinti Fanueli, tukae ndani ya Bwana wakati wote na masaa yote, tutafakari wema wa Kristo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Basi nichukue nafasi hii tena kuwakaribisha wageni walioko katikati yetu. Kama kuna mgeni katikati yetu, ulisafiri kwa muda mrefu, umerudi tena, lakini pia ni mara yako ya kwanza kufika mahali hapa, naomba unyoshe mkono mahali ulipo.
Naomba unyoshe mkono mahali ulipo. Asante. Asante makofi kwao. Karibu hapa mbele utusalimie. Karibu ni wageni wetu hapa mbele. Karibu sana, karibu sana. Msiogope, karibu. Karibu. Karibu hapa mbele utusalimie. Mama karibu, umenyosha mkono. Karibu, usiogope. Karibu. Basi tunaomba tupate uwepo wa jina lako. Lakini pia utatuambia kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, umekuja kuungana nasi aidha umekuja kuokoka. Uwanja ni wako, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa jina naitwa Agatha Ima Ransom, natokea Morogoro. So mara yangu ya kwanza kuabudu hapa, mwaka jana nilikuwa hapa nani. Karibu sana. Naomba usiondoke. Subiri kidogo. Kwa majina yangu naitwa Jenifa, nimeokoka na mpenda Yesu. Nilikuwa naishi Buju, kwa sasa nipo hapo juu hapo Kakamu. Naitwa Maxima. Amina. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia sauti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa jina naitwa Festo Ramadhani, usishangae jina la mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Nimeokoka na mpenda Yesu. Amen. Alafu mbali na kuokoka nipo katika safari ya kwenda mbinguni. Hallelujah. Kwanza leo nimeenjoy sana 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 sana. Nimeenjoy. Unajua Yesu ni mzuri sana pale kama unampenda. Amen. Amen. Nipo na rafiki yangu pale. Yeye alikuja Jumapili iliyopita. Akanambia kaka yangu kuna sehemu ambapo ukienda ase kule ni kuzuri sana. Amina. Kanichukua leo. Nami nimekuja kushuhudia kweli ni pazuri mahali hapa. Asante. Makofi kwa kaka uliyemleta mgeni. Haleluya. Na Mungu awabariki sana. Amina. Basi wageni wetu, kabla sijawaruhusu kuondoka, naomba niwatie jambo moja. Baada ya ibada utakapokuwa umetoka hapo nje, mkono wako wa kulia utaona kuna chumba pale, kuna mlango mzuri sana. Basi utaingia hapo, utakutana na wachungaji wetu, mtaongea maneno mawili matatu ya kuwatakia baraka nanyi mtaenda nyumbani. Basi naomba mkaketi kwa makofi matatu yenye nguvu tukiwashangilia. Haleluya, mbarikiwe na Bwana. Asanteni sana wageni. Asante sana. Nichukue nafasi hii tena kuwakaribisha wenye mafungu ya kumi, karibuni mbele. Na wakati huo watu wa sadaka ya kawaida tukiwa tunajiandaa kwa ajili ya kutoa sadaka. Karibu sana watu wa mafungu ya kumi. Kikapu cha kwanza kutoka kwangu utakuwa unaweka mafungu yako ya kumi, na kikapu kinachofuata utakuwa unaweka sadaka yako ya kawaida. Alafu wakati wa kuanza kutoa sadaka, shemasi atakuelekeza utaratibu jinsi unavyokwenda. Na wakati huu nitamkaribisha mama mchungaji aje aombee sadaka. Wakati mama mchungaji atakapomaliza kuombea sadaka, naomba kwaya ya WWK, wanawake jeshi kubwa, watangazao habari njema za Kristo, wapite huku mbele kwa ajili ya kuimba wimbo mmoja wenye sifa takatifu mbele za Bwana. Karibu mama mchungaji. Amen. Basi naomba tusimame tukiwa na sadaka zetu tumezishika kononi, kwa ishara ya kumheshimu Mungu na kumwambia Mungu asante kwa yote ambayo umetupatia. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunalibariki jina lako na kukutukuza mfalme wa amani. Sante Yesu kwa ajili ya neema yako ya pekee katika maisha yetu. Sante Bwana kwa ajili ya yote ambayo umetupa e Bwana. Tazama wakati watoto wako tupo tumeshika sadaka katika mikono yetu. E Bwana, ikiwa ni sadaka za mafungu ya kumi na sadaka nyinginezo e Bwana. Ni ishara ya kwamba haya yote Bwana ni wewe uliyetupa. Kwa hiyo tunakurudishia wewe ambaye
umetupa, na tukiamini kwamba utaendelea kutubariki, utabariki kazi zetu, utabariki biashara na shughuli zozote tunazozifanya kwa utukufu wa jina lako. Tunayaleta haya sadaka hizi, tunazileta sadaka hizi mikononi mwako Bwana, tunaomba zikapate kwenda kutenda kazi yako uliyokusudia kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen. Karibuni kwaya ya WWK, tupande huku madhabahuni wakati huu tunapoenda kutoa sadaka hizi.
Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Asubuhi pia tulikuwa na wakati mzuri ambapo tulifanya mambo mengi hapa kama wanawake. Haleluya. Basi kwa wakati upia taomba wale watu wa shairi pamoja na ngonjera. Wote mtajipanga kwa pamoja na mtakuja huku. Watafanya ngonjera wakimaliza hapa hapo tunaunganisha na shairi. Karibu. Ulivyosimama kuja huku Pastor Medi naomba uwalete hivyo hivyo. Kina mama tukomboe wakati. Na nataka wote zote mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Jina la Bwana wetu ni ngome imara, ukimbiliwa na watu wakawa salama. Njia za mtu ni sawa machoni pake. Nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Iko njia ionekanayo machoni pa mtu, lakini njia hiyo huishia mautini. Nitende miatakayo, njooni kanisani. Nitafuteni kwa bidii nanyi mtaishi. Amjakie maskini umzihangi Muumba, naye mraye msibani umkosa Muumba. Umchaye Bwana ni agizo la Muumba. Nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Matunda kinywani mwako
Bwana, ufahamu nyuhani kwake yeye Mungu, hekima malangoni, heshima kwa Mungu. Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Ngombela hii imeandaliwa na idara WWK wanawake watumishi wa Kristo na kuletwa kwenu na Bahati Daudi kushirikiana na Lea Asoni, Helena George, Yasinta Mosha, Aneti Baraka, Happiness Nkumai, Augusta Simon, Hanita Achad. Let the army of God arise. Let the army of God arise. Sing and shout to the King of Kings. All things are possible. And nothing is impossible. To me, to me, to me, to me.
Shairi hili limetungwa na wanawake wa Kristo na kushirikiana na Aneti Baraka. Shakila Omari. Pepe Paranjo. Tumaini Urso. Benedicta Kresi. Betu Chana. Tarika Julius. Asia Milanzi. Asante. Aleluya. Basi tuwapigie makofi kina mama. Amen. Basi kwa wakati huu takaribisha matangazo. Karibu katibu kwa ajili ya matangazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Thank you.